Ndoto, ndoto zimenitesa kwa sababu ya kutojua kwangu. Na wewe nitakufundisha leo ili usiteseke. Ndoto ambazo watu wanaota na hawajui maana zitatimia hata kama pastor ametafsiri vibaya. Ukiota ndoto mti umekatwa, mti uliokwea juu mpaka mbinguni, Nebukadneza ameota na hajui, Farao ameota kuhusu ng'ombe saba inamuhusu yeye na hajui, wewe umeota mara ngapi na hujui? Haujui? Unaota? Okay. Breastfeeding. Feeding ni hivi. Kuna mtu anajua maana ya hii? Giving birth. Kuna mwingine ame? Wameandika vitu vingi. Okay, anaota amewekewa CCTV. These dreams are real. Hiyo ndio maana nimewaacha huko, nimerudi kwa hao watu. So niwafundishe na hao watu. While you are already married, kufukuzwa na kisu. Hizi ndoto zinanisumbua Pastor Ezekiel. Okay. Ndoto za paka, mbwa, hiyo ni ngapi? Kupoteza simu, 10. Kupikia au kula na waliokufa. Dreams of poverty while having money and good job or highly educated. Okay, tuanzie hapo. Anzia huko. Ndoto za breastfeeding. Tungekuwa na board kubwa, ningechukua hapa niandike kwingine kwa wale ambao wanaandika. Ndoto za breastfeeding, jambo la kwanza, husababisha breast cancer. Huwa ina develop lumps kwa titi, unaanza kuumwa na titi, number one. Number two, pia huchangia kukosa mtoto, utasa. Lakini mara nyingi ndoto za breastfeeding husababisha breast cancer.
Na hiyo breast cancer unaanza tu, inaanza ugonjwa ikitafutwa huwa haionekani. Mpaka mwishowe ni wanakwambia tunaona dalili kama chembe chembe za cancer. Breastfeeding usababisha cancer ya titi na baadaye pia usababisha utasa. Unapoota ukiwa umejifungua, huyu mtu huwa azai. Ndoto za kuota ukiwa unajifungua, kwa mwanamke aliye na mume akiota akiwa amejifungua, mara nyingi kama ako na watoto tu alipata ujauzito, na yule mtoto ambaye alikuwa azae ni huyu mtoto anaota akiwa amejifungua, alafu uchukua muda mfupi anaona siku zake. Hata kama sio siku zake, siku zake zinakuja haraka. Amepoteza roho ya yule mtoto. Lakini ndoto za kujifungua kwa mwanamke asiye na mtoto, hazai. Unaota ndoto ukiwa umewekewa kamera za CCTV. Hiyo kitu si uongo, unachunguzwa na utakamatwa tu. Na mara nyingi unachunguzwa na roho. Hii roho inaweza kuwa ni roho ambao ulishinda kitambo, ama ni mtu tu anakupangia mpango. Ukiota ndoto ukiwa baharini, hizi ndoto mara nyingi utakamatwa na maroho. Ndoto za baharini, ndoto za wedding, na wewe umeolewa, jiandae, jipangishie nyumba, unaachwa. Wewe jipangishie nyumba. Ukiota ndoto unafanya harusi, ukiota ndoto tu umefanya harusi na wewe umeolewa kwa ndoa yako, jipatie muda, utaenda tu. Inaweza chukua hata miaka sita, lakini utaenda tu, sababu ushaolewa. Mimi nilimuongelesha Pasa Sara siku moja, ilichukua miaka mitatu nilimuoa. Kuna mtu mwingine alimuoa, imagine miaka mitatu huyu mtu namuoa tu. Na mimi nilimuongelesha miaka mitatu, siku moja tu, alafu inachukua 3 years. So unaweza kuota hii ndoto leo ukachukua 7 years na ukaachwa. Because spiritual life, numbers, spiritual numbers ni tofauti na hizi numbers ziko hapa. Siku moja ni kama siku 1000 kwa Mungu. Siku 1000 kwa Mungu ni kama siku ngapi? Moja. So hesabu za kiroho ni tofauti. Unaambiwa wewe umevalishwa pete na ni mtoto mdogo kama huyu. Sasa yeye ashaolewa na amevalishwa pete, sababu kwa ulimwengu wa kiroho huyu mtu si mdogo. Mwili wake ni mdogo, ubongo wake ni mdogo, lakini roho yake si mtu mdogo. Ukiota ndoto unafanya harusi na ushaolewa, wewe nenda upangishe nyumba. Ukifukuzwa na kisu, ni magonjwa. Mara nyingi sehemu ile utadungwa, hiyo sehemu itaanza kuzaa, kumea magonjwa. Sehemu ile utadungwa, ukidungwa na huku, udungwe wapi, utaanza kutibu magonjwa. Ndoto za paka na ndoto za mbwa. Ndoto za paka ni ndoto za majini, ndoto za mbwa ni ndoto za usherati. Ukiota ndoto umeumwa na mbwa, wewe jipange, wateja wanakuja. Hata kama uko na ndoa yako, utaenda nje ya ndoa. Ndoto za paka, ndoto za majini, tena ni yale majini sugu, unapambana nayo mpaka unasikia kuchoka, unaomba mpaka unasema mimi naacha maombi. Ndoto za kupoteza simu ni kupoteza network ya kiroho, maombi imeenda. Kama we ni muombezi ukaota ndoto unapoteza simu, hautapoteza simu yako. Jipatie siku ngapi? Hata ukiomba unasikia uko dry, hakuna upenyo. Kupikia ama kula na watu waliokufa, hii ni roho ya afya mbaya. Utaanza kuugua hivyo, sababu chakula mnachokula ni chakula cha kiroho. Wewe unakula na watu waliokufa, hiyo mili yao ni ya kukufa, ndio unakula nao. Chakula chao kinafanana na mili yao. Chakula kinasaidia mwili. Watu waliokufa, hii mwili imekufa, chakula ambacho wanakula ni cha mwili uliooza. Sasa wewe pia unalisha mwili wako, then all of a sudden unaanza kuugua afya mbaya, na unakula na wao na walikufa. Unaota hizo ndoto ghafla tu, unaugua mpaka kufa.
Dreaming about poverty while you have money or you live in USA. You are poor. And you are very poor. And you are a slave. Pesa zote unazokusanya, utakapomaliza kazi na kumaliza kila kitu, zitaenda. Na hata saa hii unapofanya hiyo kazi, hizo pesa zikusaidie. You are poor. Ukiota ndoto unaishi kwa nyumba na unachunguzwa, wewe attacks zinakuja very soon kwako. Umepimwa, hauna kinga. Unajua unaishi hapa ndani. Unaishi hapa ndani. Na kama maroho yanaweza kupenya na kuchunguza hapo ndani, utagongwa anytime.